ili niweze kusema mambo machache juu ya umuhimu wa kupeana watoto kwa Mwenyezi Mungu au kuweka watoto wakfu katika kanisa. Ningependa kwanza niweze kusema kitu tu kidogo. Naona kanisa letu hapa ni kanisa la testimonies. Si hata mnikubalia nitoe testimony. Bwana asifiwe kanisa la Yesu kabla ya na testimony yenyewe si yangu hasa. Ni testimony yangu kuhusu kitu. Testimony ya kwanza. Nilipokuwa nikiketi pale nilimuuliza mchungaji, watu wakitaka kwenda kupiga simu hapa wanaendaga wapi? Alafu ananionyesha jengo pale yenye glass door. Sasa nilikuwa nafikiri ni guest house. Tangu niingia hapa nilikuwa nafikiri hiyo ni guest house. In fact, nilikuwa nataka siku moja nimwambie pastor, "Hey, asante sana. Nikawa nimejenga guest house kwa sababu wanaona mpaka barabara." Nilikuwa nafikiri ni guest house hii. Of course najua Sunday school ziko huko. Sasa akaniambia uingie pale na uangalie tu bali inaandika James. Pongezi kwa kazi yako. Hiyo ni kitu kubwa sana. Najua hiyo ni gharama kubwa. Lakini hiyo ni kusema mnaheshimu washiriki. Na mnaheshimu watoto. Bwana asifiwe. Okay, nikaona points. Najua kuna ya girls. Yaani ni ya kila mtu lakini kuna sehemu ya watu. And that is a praise to God. Amen. Because hakuna pale mnaenda, simuona mmeisha hapa. Hata mimi nakuja kuisha, sasa mnaenda wapi? So I have to invest in this place. Sasa pale pazuri, kila kitu kizuri. Kwa sababu this is our home church. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa ajili hiyo. Na pia nilipotazama tu hivi kama nimeona hii siku nyingine, kuna vitu vingi naona. Na hii naona hii ni ushirika wa mama au nisijui ni nani. Lakini kanisa inakaa beautiful. Mpaka hata ninaamini hata Yesu mwenyewe kama angeongea alicho aliwa mama wa mwana angesema kwa bare Fabio wa Brick Dani. You really respect my house. And no wonder why God has brought so many people to this church. There was a time when the bare farm the maximum number ilikuwa 40 au 30. Now it's a good church for the glory and honor of God. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki sana. Alafu sasa ile nyingine ambayo sijui kama ni chairman au ni bwana Wendoto au sijui nani kwa wazee wa kanisa alikuja na idea ya AGM. Can you imagine, pastor? That is an idea I'm trying to sell to my elders now. I'm trying to sell very passionately, lakini polepole. Hii ni kitu mpya lakini ni muhimu sana. Because these guys are stakeholders. What has it been? Na wako na dividends, not in cash but in blessings. Eh, ati wakati wa AGM kila mtu anaenda na blessings yake. Tayari kunaendelea kufurahia blessings kwa sababu ya kutumikia Mungu kwa uaminifu. That is the way to go. And I think now AIC is not going to be the same again. If that is the route we are going to take. Ya kwamba kanisa lote ni shareholders of the ministries here and they have rights kuropotiwa pesa ile wametoa imefanya kazi hii, upungufu iko hapa, surplus iko hapa, ndio waweze kuinvest more and more ili watu wote katika kanisa wafikie. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Yes, for that. Sasa and pray mine will also succeed soon. Yes. These brains here, we have sharp brains in the church. Wachungaji wachache na wazee wa kanisa wachache, hata pengine wamefika mwisho yao, lakini they are not exhausted what these people have. Hao watu wanaweza kuwatolea ideas kama kunashangaa. Alafu mnajiuliza, why have we been going for politicians out there atikuja changia sisi? Kumbe kuna ideas hapa ambayo ikitumika tu hivi mnafanya vitu kubwa bila hata kutoa jasho. Kwa hivyo mtaona hiyo AGM vile itapiga. Kwa hiyo ndio kupigia bwana. Hiyo my immediate neighbor tutakuuliza wewe hiyo ni yeye ni hataji. Yeah, ndio tuweze ku pour an even take to church. So I wanted to say that. Kwa ufupi tu ningependa kuangazia
juu ya umuhimu wa kazi ambayo tumefanya leo. Kazi ambayo tumefanya leo ni muhimu sana. Ni muhimu kuweka kuleta watoto. Mimi sasa na mchungaji Lilia na wachungaji wengine, we are only assigned, tumepewa jukumu na Kristo. Ya kwamba ile kazi Yesu alifanya akiwa duniani kabla hajasulubiwa na kuenda mbinguni, ameachia watumishi wake. Alianza kuachia kina Petero na wanafunzi wake wa kwanza, na sasa kazi hiyo imeendelea mpaka sasa kwa wachungaji wa sasa. So wakati tuna dedicate, tunatii kile Kristo alivyoweza kuamuru wazazi. Kwa nini tunaweka wakfu watoto? Hakuna mambo machache ambayo inatulazimisha kuwaweka wakfu watoto. Na kwa sababu ningependa kukumbuke, niko na mambo matatu peke yake ya kuonyesha umuhimu. Kwa nini tunapeana au kwa nini tunaweka wakfu watoto? Na jambo la kwanza ni ile tumezungumzia, hata ilizungumziwa hata mbeleni hapo na wanenaji wengine, ya kwamba Yesu mwenyewe anatuamuru. Jesus demands that we dedicate children to him. Praise be to God. Jesus demands. Unajua, I'm not saying demanded, ndio usione kama ni past tense. He demands even today. Bado anatuagiza, bado anatuamrisha ya kwamba tuweze kuweka wakfu watoto. Na wakati wazazi, mliona ya kwamba wazazi walikuwa hapa, nikawauliza maswali. Hayo ni maswali ya kuweza kuwakumbusha ya kwamba wamejitangulia jukumu ambayo si rahisi. Kwa sababu vile wameleta watoto kuweka wakfu, kazi sasa ni kwao. Wale watoto wote anawatazamia ili muweze kuwalea kwa neno la Mwenyezi Mungu. Na ninyi pia muwe vielelezo. Najua kuna wazazi wengi wanapenda sana watoto wao wazuri, lakini yeye mwenyewe maisha yake si nzuri sana. Wako anapenda kanisa sana. Mimi nakumbuka huko kwetu kuna mzee mmoja alikuwa anawachapa wanawake wake waende kanisa. Alikuwa na wake, si mke. Na alichapa hawa. Mtu akikataa kwenda kanisa anatandika. Kwenda kanisa. Sitaki uanze kutengeneza pombe hapa. Na yeye mwenyewe hapo anaenda. Na mimi najua hata wale watoto walikuwa hapa. Labda some parents are not even coming to church. Lakini anaambia mama, najua wa mama ndio wako na soft spot for the good of the child. Praise God wa mama. Ninyi Mungu special. Pengine mzee hajaingia kanisa, lakini naambia mzazi, mama wewe peleka watoto. Kwanza anatumaka Sunday school. Wanapata kwa wakubwa. Lakini kama kuna dedicate na hawa wapate baraka za Mungu. Lakini ndio uweze kumlea mtoto vizuri. Ni vyema sana hata wewe uweze kukua katika neno la Mwenyezi Mungu. Ndio uweze kugawa ulicho nacho na mtoto wako na aweze kuona mfano wako. Kwa hivyo Kristo wakati wa huduma yake hapa duniani kabla hajasulubiwa, tulisomewa ya kwamba ilifika wakati ambapo akienda kuhubiri neno na hata kutenda miujiza, watu walileta watoto wao. Because people trust Jesus, and even today people trust Jesus. And that's why many people would want their children to come to church. Kwa sababu wanaamini ya kwamba kanisa, bado ni kanisa la Kristo, iko na faida. Na kwa hivyo wazazi wengi walikuja wakiwa na tumaini ya kwamba wakati Yesu anahubiri na kubariki watu wengine, pia abariki watoto wetu. Unajua pia children, they are very inquisitive. I don't know if you guys are good imaginators. Mimi najua wakati mimi naanza kuimagine, yani mawazo inaenda mpaka wakati wa Yesu. I'm just imagining watoto walikuwa wanakuja. Unajua mimi naamini Yesu alikuwa na nywele ndefu kidogo. Au namna gani? Mimi naona watoto wakisema hebu na amekaa na ni mrefu. Eh? Na nataka kushika nguo yake. Nataka kushika nguo yake kidogo. Mwingine anasema uniinue juu, nataka kushika nywele zake. Pia just imagine. Yaani kulingana na wanafunzi wa Yesu waliona hii ikimsumbua mwalimu wao. Watoto wajui kwa nini mwalimu ni mkubwa. Lakini Yesu aliona ya kwamba kumbe wanafunzi wake wanataka kufanya nini? Kuwasongesha watoto. Na aliweza
Okay, sijui kama ni kukemea. Kuna Kiswahili wanasema kukaripia, si kukaribia, kukaripia, yani kama kuwawakia. Akasema cheni, msiwazuie hao watoto, wacha waje wangu. After all, they are not disturbing you. Bwana asifiwe. Kwani wanawasumbuaje? Wanatafuta mimi? Kwani kuna mtoto hapa alikuwa anatafuta Petero au Yohana? Walikuwa wanamtafuta nani? Yesu. Alijua Yesu ndio wa kutubariki. Yesu ndio tumeona akilisha watu, anapatia watu mikate na samaki. Tumesikia mambo yake, mambo mazuri, na tena anapenda watoto. Mimi naamini Yesu akiwa na watoto pale anashikashika akawabariki. Na Yesu akasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ya nini? Ufalme wa mbinguni ni ya watu kama hawa. Na nilisema wakati wa dedication hapo ya kwamba huyo mtoto wako mdogo huyo hata hajaongea vizuri, lakini anakuja Sunday school na anajifunza yale mafundisho wanapewa Sunday school. It is nothing and a wonder that your family is standing because of that child. Hiyo prayer yake ambayo ilikuwa mwanzo na mwisho, that simple prayer. Najua wakati mwingine tunakuwa very complicated. Sisi barua kwa wakati mwingine wana na address Mungu ni kama we are addressing the president. Yaani tunatafuta maneno kubwa kubwa. Na mtoto anasema Jesus bless this food, bless my mom when she goes to work in Jesus name. Amen. Kumbe hiyo ni maombi na kuweka. Ile hapo pengine ni very complicated and very philosophical. Kwa sababu the child is so sincere. Na ndio Yesu akasema ufalme wa mbinguni ni awali kama hawa. Ambao umegrow mpaka hata mnaanza kurizo na Mungu. When you are praying for something, wakati unaombea kitu, unaanza kurizo na Mungu na kweli, hata kama Mungu anataka kusaidia, kwa hii atanisaidia. Nimeendea hapo, anasema haiwezekani. Nimeendea kazi, nimeendea ndugu, nimeendea nani. Yaani tunaanza kurizo. Mtoto ana rizo. Anakuja kwako kwa anasema, kesho tunaenda trip, anataka 2000. Si unipatie? Nikapa 2000 iko hapo. Tinda na very sincere. Kama hakuna, anasema Mungu saidia sisi, give us 2000, we are going for a trip. I don't want to be left alone. Na Mungu anasikia, Bwana asifiwe. And I, that is exactly what Jesus meant. Ya kwamba, nyinyi, msizuie watoto. Hawa ni dhihirisho au ni mfano ya ile mioyo. They should have a spirit like child, a trusting spirit, a dependent spirit. Yani mtu wa kutegemea, si mtu wa kujiona ameweza, mtu aliye na majivuno. Watoto wana majivuno. Watoto, hebu leta watoto wa kina President Uhuru Kenyatta, wenyewe wao wamekuwa wajibu wao. Hebu leta hapa kabane, yeah, see hapo nje. Just imagine they come there, watoto wakina wajukuu wa Manu Chandaria, wakuja hapa. Sijui watoto ya kina nani, hata wazungu wale wako mama, wamekuja hapa. Just imagine, hati wamekuja hapa. Watajua ya kwamba hii ni klasi ya kimi. Utaona, kama what the children of this place wanafanyanga ni kutengeneza matope na maji, na hata kama hakuna maji wana supply yao, wote watafanya. Hakuna mtoto anajiona ni ya high class. Na wazazi wakati kusema kama watashangaa, why you only come out and children are there playing. That is the spirit that God wants us to have. What does it do? Spirit like child. Na kwa hivyo wakati tunafanya dedication, we are obeying Jesus' command. What does it do? Hilo ni jambo la kwanza. La pili ni kwamba wakati tunapofanya child dedication ni kwamba tunaambia Mungu asante kwa sababu ya vipawa hivi ambavyo umetupa, kwa sababu watoto ni vipawa kwa Mwenyezi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wakati tunapopeana watoto, we are appreciating them as special gifts from God. Wakati Mungu aliwakutanisha, now I'm talking to couples. Wakati Mungu aliwakutanisha, either kupitia harusi ya kanisa au ya nyumbani au ya wapi, you became husband and wife.
Did you know how many children you have? Nana alijua atakuwa na watoto kiasi fulani. Hey, am I talking to grown up people? Kuna mtu alijua tutapata tuko na watoto wangapi? Si mlikuwa na imani? Eh, kila mtu anasema nataka kuwa na watoto tano. Hapana, eh, hawa ni wengi. Hii kama ya sasa. Mpaka mkakubaliana tipu watatu. Na ni by faith, hakuna upande wa mtoto hapa. Na wengine wakati walikawia kidogo, wasiwasi ikaingia. Eh? Watu wanaanza kujishuku. Na wewe, wewe unakwama na shida. Na sasa hivi watu wanaanza kutokezea, eh? Volunteer advisors wanaanza kutokezea. Wewe una mganga fulani pande hii. Mimi ni mtu wa kanisa huwa tunaomba kanisa. Wende pande hii. Una mganga. Many things. But of course, as believers, you prayed. And what did God do? He gave you the children that you have today. Pengine ni wasichana, ulitaka wavulana, lakini ukapewa wasichana. Ulikuwa unataka mixture, ukapewa boys. Wote ni vipawa kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. And Africans who are like me, hiyo story ya kusema boys are more important than girls. That is an African fallacy. In as far as God is concerned, all children are blessed by God. You are given that child. Now, any man, this is complicated and bothersome. Wanadamu sisi. Ati Mungu, uliomba Mungu akupatie watoto, akupatie wasichana. Alafu unaanza kuuliza, unanipatia wake za watu? Nani ataendeleza mti ya hii bomba? Ati wake za watu? Huyu ataoa si kijana yako? You know, sometimes, unaanza kufikiri vibaya. Na hali, kuna mtu anaomba. And my heart goes to ladies who have no children, if at all there is anyone. God is there for you. And God will listen to your prayer. There is this lady, tumesoma mambo yake anaitwa Hannah, mama wa Samueli. Alikuwa tasa kwa muda. Lakini alililia nani? Alililia Mwenyezi Mungu. Endelea kulilia Mwenyezi Mungu. Watu waweze kukupatia tumaini. Wanadamu watakupatia tu suggestions. But God will not suggest to you. God will act in a miraculous way. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo, wakati unaanza kulalamika juu ya the gender of your children, kuna mtu anaomba hata apewe kiwete ambaye anaitwa mtoto. I don't know, are you hearing what I'm saying? Kuna mtu anamwambia Mungu patia mimi hata kama ni kiwete, lakini atabadilisha the life history in this family. Nitaipa mama fulani na nitaipa baba fulani. Kwa hivyo watoto ni vipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hana aliomba, alijua si Elkana atampatia mtoto. Ni nani atampatia mtoto? Ni Mungu. Na alienda hekalu, alienda Shilo, mahali Eli alikuwa. Wakati tulisomewa katika 1 Samuel chapter 1 kuanzia 21 na kuendelea, tuliona ya kwamba baada ya Hana kuomba, aliomba akilia Mungu, alikuja kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu akamlilia akasema, Mungu nipatie mtoto. Mpaka hata siku moja mtumishi wa Mungu Eli aliona huyu mama ni kama hapo na amekunywa asubuhi. Yeye amekunywa divai. Kwa sababu alikuwa anaongea, my brothers and sisters, do not confuse people when they come to pour their hearts to God. Do not confuse them. Hata kama kuna mwingine anagonga ukuta huko, useme, hey, sasa AIC imekuwa kipigire. Nilienda kanisa nikakuta mama mmoja anagonga ukuta. Hey Bwana, hakuomba na kutegemea. Waache tu afanye kile Mungu anafanya kwa roho yake. Bwana asifiwe. Usianze kulete style. Kwa sababu analilia Mungu. You don't know the weight. Hako naye kwa roho yake. Anamwaga roho yake kwa Mungu. Acha mwaga roho yake kwako. Kama yeye ni wazimu, acha Mungu mwenyewe aseme yeye ni wazimu. Unaona Eli hapa alimwambia huyu mama, wewe hii mvinyo yako utaendelea nayo mpaka nini? Na mama akasema, la hasha. Bwana wangu, mimi si kwamba ni mlevi. Na mwaga roho yangu kwa Mwenyezi Mungu. Na mwaga uchungu wangu. Kwa sababu mke mwanza
alikuwa na Penina, sisemi kama unaita Penina huko shida. Penina alikuwa na mcheka sana. Anasema wewe, mimi niko na wavulana 10. Mimi naendeleza familia ya Uganda, wewe ni nini? Wewe una chochote hata kama msichana? Na nililia Mwenyezi Mungu. Na Mungu alifanya nini? Akampatia. Na alifanya agano na Mungu. Ya kwamba, God, if you are going to bless me with a son, nitafanya nini? Nitamtoa wakfu. Nitamdedicate kwako. Akufanyia, akufanyia kazi siku yote ya maisha yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo, watoto ambao tuko nao ni vipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Zaburi ikasema maneno ambayo yananipendeza sana, Psalm 107 verse 3 to 5. Inasema sons are a heritage from the Lord. Children are a reward from him. Like arrows in the hands of a warrior are sons born in one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend with their enemies in the gate. Bwana asifiwe. Zaburi 27:3-5. Tunaambia kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni urithi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa amebarikiwa yule podo lake limejaa. Wao ni kama arrows. Namjia yule agree with me. Ukiwa na watoto watatu wanne, mmoja ndio huyo anaenda kufanya bikom, mmoja ndio huyo anaenda engineering, mmoja ndio huyo anaenda nasi, mmoja waacha arrows ya baraka. Lawyers kama my friend Kene hapa, wakati wanarudi, wanarudi na baraka. Arrows imeenda mawindoni. Alafu wakirudi, naona wazee wengine wanaishi miaka mingi, not because they have a lot, because they have many arrows. Or arrows with substance. Okay? Ambaye ilienda na ikalete. Mungu akasema, blessed is the man, and of course the woman, ambaye hako nao, amejaa katika podo. Hapo wakati tunaona watoto wakiwa dedicated hivi, those parents you are blessed. Praise God, parents. Amen. You are so blessed. Those are arrows given to you as gifts by our God. And then the third thing, and the last. God has perfect plans for every child. Kwa nini tunapeana watoto wakfu? Kwa sababu Mungu ako na mipango vizuri sana katika maisha yao. Na tumeona vizuri sana Samueli. Mama yake Hana akisaidiwa na mumewe Elkana, aliomba Mungu ambariki na mtoto na akapewa Samueli. Na kweli mipango ya Mungu ilitimilika katika maisha ya Samueli. Kwa sababu Mungu alikusudia tangu mwanzo ya kwamba I'll bless this barren lady with a son. And I have great plans for this son called Samuel. Na Samuel tunaambia katika historia ya Old Testament ya kwamba he was the last judge and the first prophet of Israel. Last judge yani hakimu au mwamuzi wa mwisho na nabii wa kwanza katika Israeli. Na alifanya kazi mingi sana. Na hata ndio yeye aliweza ku dedicate mfalme au anoint, weka mafuta mfalme wa kwanza wa Israeli, Saulo. Na ni yeye pia aliweka mafuta nani? Aliweka mafuta Daudi. Mama yake Hana alikuwa anajua hiyo kweli? Hakujua, alitaka mtoto tu aitwe Mama Samuel. Hiyo tu. Lakini God had great plans for him. And another man ambaye ningependa ukisomea kwa wakati wako ni huyu anaitwa Nabii Isaya. Ukisoma Isaya chapter 1 verse 5, the call of Isaya. Wakati Isaya aliitwa kuwa nabii, chapter 1 verse 5, kwanza hapo mbeleni Isaya alifanya nini? Alisema ai Mungu, sasa ni kama umekosea njia Bwana. Mimi ni mtoto mdogo, hata mimi nitasema nini? Akaambia wewe Isaya, mimi si Mungu wa kubishana naye, mimi ndio Mungu wako. Kwa hiyo verse 5 aliambiwa, before I formed you in the womb I knew you, before you were born
I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Praise be to God. Do you know that God has great plans for these children who are dedicated today? Even all your children, God has great plans for them. By the way, did you know they are going to wedding lazy? Do you know when you're lazy? How do you know about it? When you're lazy, where's the honor? You're only a beneficiary. Ambao umepewa mamlaka, yani hukumu ya kuwalea wewe na mama, okay? Na wewe unaita ati baba fulani, mama fulani. Nyinyi ni walezi wa Mungu. Nani mwenye watoto? Mungu. God knew you knew our children even before they came to be in the womb. Can you imagine that? Na kwamba Mungu ako na mpango na alipanga tangu zamani. Kazi yetu tu ni kuwalea wanao wa Mwenyezi Mungu. Proverbs 22 verse 6, ambayo ni Sunday school class ya kila wakati. Bring up a child in the Lord and when they, you know, bring up a child in the ways of the Lord, and when they will grow up, when you train them, when they grow up, they will not forget what you have taught them. Sunday school teachers, are you there? Are you in the house? Sunday school teachers, all the classes now. Maybe they are there. Kila wakati Pastor Kumbusha and Papa, they are doing a big ministry. Teaching the word of God to the little ones. They will not forget. Munisikia, yule mhubiri wetu wa leo, ya cartoons, ya Spider-Man. Will you reach that level and reach out to the children? They will reach to each other. Kwa sababu, wakielewa neno la Mungu na maana umuhimu wa neno la Mungu, anasema Spider-Man ni mbaya. Najua hata mimi nasikiaga huko kwangu inasemekana Spider-Man. Sijawahi kuona. Wewe umewahi kuona basi ni Spider-Man. Lakini unaenda ukipitaka ukiona kikoli cha kufanya vitu vyako. Lakini wao they have great impact. Kwa hivyo when you teach the children the word of God, when you allow them, as Jesus said, let them come to me, for the kingdom of God belongs to such as this. Anajua ya kwamba wao wakishika neno wakiwa wadogo hata wakiwa wakubwa hawataacha njia. And let me encourage you parents whose sons and daughters, because now they are grown up, have gone astray from the ways of the Lord. So long as walinigetiwa kwa madhabahu hapa, God will bring them back. Yes. Praise God. Amen. God will bring them back. Baka wakati utazeeka, atakuwa wazee wa kanisa. Na atakuwa wamama wa kanisa. Don't give up on them. Ulifanya sehemu yako, nao bali utajilaumu ni kama hukufanya sehemu yako. Kama hukuwaombea, hukuwafundisha neno, hukuwatuma sadaka. Kama ulifanya hivyo, don't worry. Don't worry. I wish there was a lot of time I could have shared a number of examples with you. But a small one, my missionary, who was called Reverend Samuel Tia, who came to our place. Wakati wa kazi yake ya umisheni, sisi tulikuja, kabla hata mimi, kuna wazee wa mama walikuja kuamini Yesu. Lakini shetani akapitia baba yake. Wacha watoto waharibike. Wacha wavulana waweke mimba wasichana wa watu. Wacha wasichana wapate mimba ovyo ovyo. Watoto wake. Unajua shetani alikuwa anataka kusema nini? Sasa utaambia nini watu? Ati missionary anambia mwingine na Mungu, why haven't you changed your family? But let me tell you, yeye sasa ni mzee kabisa at the moment. Watoto wake wote ni wazee wa kanisa. Wale wanaishi. Na wasichana ni wamama viongozi wa kanisa wa ushirika. Hiyo mbegu umepanda kwa mtoto na kupeana kwa madhabahu haya mbele za Mungu. Na kufanyia na kuambia Mungu fanya upendavyo na maisha yao. Haitaenda bure. Kazi yako endelea kuombea. Let the love of Jesus be seen in you every other time. Hata kama anakuja amekunywa pombe, hug them. Hey, that's a very difficult one. Hug them and say, I love you, my son. I love you, my daughter. It's a very difficult thing. Hata kama amekuja hiyo bandu, ambia, I love you, but Jesus even loves you more. Na mkumbushe ya kwamba, you know, we dedicated you to God. God has great plans for you, and God wants to accomplish a lot of things through you. Mana asipia wazazi. Don't give up on your children, and listen to the messages of the world. Yani mzee wa kanisa, wapi watoto yake? Yani pastor, wapi watoto yake? Watoto si wetu, sisi ni watunzaji tu. Mwenyewe hapo nao. Anajua kile inafanyika kwa maisha yao. Anajua ni nini inafanyika kwa university.
anajua ni mambo gani yanafanyika kwa maisha yake. Unaambia baba aliyemuumba na kumpatia jukumu ya kuwa steward. Unaambia Lord, you are the creator. You knew them even before they were in my womb. Take care of them. Bwana asifiwe. Na ili nimalizie, ningependa pia kukumbusha ya kwamba the story of your children now is not what will determine their future. Do you remember the prayer of Jabez in 1 Chronicles 4 verse 9? Jabez aliomba poleni wa mama kwa sababu tuliwapatia shida mtoto zao. You know, the only person I can talk freely with her is my wife. Sometimes namuuliza, hey, pole mama, sasa hii uchungu inakaaje? Najua ananiambia nini. It is indescribable. It is between life and death. Hey, mama, pigeni makofi kwa mama jamani. Hata ameweza kuleta watu wanne dunia hii, watano, hata wengine wamebarikiwa sana mpaka wa sita dunia hii. Na hiyo uchungu yote Bwana apewe sifa tu. Kwa sababu si kazi rahisi ile inasikia. Basta tu hizi zinapitia lakini inasikia. Kwa hiyo tusianze kupretend kama watu wengine wanafanya Amerika. Ati kwa sababu ya hii mambo ya kusema I really love my wife so much, I want to empathize with her. Ati wakati anajifungua unaanza kukaa karibu na maternity bed. Ati wakati anajipindapinda na uchungu hata unajifanya. Usijifanye wife ya roho, kazi yako ni to feed and take care of the family. Wewe nunua vitu huko ijai, nunua mbuzi na nini na nini. Hiyo wewe ngojea kazi yako, hapana, no pretense. Hiyo uchungu ni yeye peke yake anajua vile inavyoenda. Sasa kuna jamaa aliiba ya pesa. Ni kama alipatia mama shida. Baka nafikiri mama saa yote anamkumbusha. Ni kama mume wake anajua hivyo. Najua mama yangu akiwa hai siku moja, at me sasa I was like ya pesa. Nasikia nilipatia mama yangu shida. Baka hata alizimia for a whole week. Mimi nikilisha na maziwa fresh ya ng'ombe na my step sister. For a whole week. Mimi leo ni pastor. Nafikiri mimi ni kama Jabez. Na wakati mama yangu alikuwa hai ananiangalia, kuna jina ananiitaka hata nisiwaambie. Anaitaka peke yake. Sasa ingine ananikumbatia na sababu kwa ile uchungu ulinibatia. And I understand that uchungu is commensurate with the love. Atikumi hii uchungu, baada ya hii uchungu, upendo ile inaingia hapo, haisemeki. Jabez naona akikumbusha na mama yake, wewe ile uchungu uliniambia, mpaka Jabez bwana ni kama hata alisikia vibaya akaomba Mungu. Hebu sikieni maombi ya Jabez. In 1 Chronicles 4:9, alisema Jabez prayed this way. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Jabez cried out to God of Israel, oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm so that I will be free from pain. Alipatia mama yake uchungu, lakini Mungu akamwambia, Mungu akasema, hey, Mungu wangu, hebu panua mipaka yangu. Na maisha yangu isiwe painful as I was pain, a pain to my mom when I was born. Na Mungu tunaambiwa alisikia ombi la Jabez. My brothers and my sisters, you never know the kind, what these children, what God has in store for these children. Hata nyinyi mkikaa hapa, my friend, my dog, well, wakati ulizaliwa, wewe ulijua utakuja kuishi kaka na mama karibu na kabara, kani mzee mmoja alikuwa anaishi. Nyinyi wote ambao nikiwaangalia, you are millionaires. Not because you have money in the bank. That piece of land, hata kama ni quarter, nusu, eka tano, eka kumi kama umebarikiwa sana, you are now a millionaire. There was a time when you are a nobody in your village. And that did not determine the destiny. God had plans for you. And that is why probably even a number of us are building houses, good houses for our parents in the village there. Because now you have something. My brothers, my sisters, our watoto, ndio now, haujui watakuwa nini. Kuwa mwaminifu kuwapisha na neno la Mungu. Na kuwapea kile ambacho unaweza kuwapea. Siku moja utapanua midomo ukishangaa, is this my daughter?
Is this my son? Unakuwa stranger to your own time. Because of what the Lord will have done in their lives. What has he done? Children can change the life history of a family. So now I say, why are we dedicating children? And pastor saying we will continue dedicating it in June next year. Why is it important to dedicate them? First and foremost, Jesus demands that we bring little children to him. Praise be to God. And that children are gifts from God. And therefore we should take them back to him. And again, God has perfect plans for every child. And never call your children names. If you have to call them names, call them blessed names. Bless your children. That is your word. Pray and bless them. Kianza kumuita mjinga. You know whom you are calling mjinga? When you are calling that child mjinga, because our person is sabo. Unaita Mungu mwenye kumuumba mjinga. So whom are you abusing? You are abusing God. Stop calling your children bad names. Pray for them, bless them. And leave them in the hands of God. Let's rise up as we close in prayer.